kushinda taji ama kutetea taji lao la barani Afrika huko Yaounde, Cameroon. Sasa tuangazie mashindano ya ufundi ambapo timu ya taifa ya wachezaji watatu ya wanawake kila upande ya vikapu ni kwamba imeitandika Tunisia vikapu 14 kwa 11 na kwa 10 na kutinga finali ya mashindano haya ambayo itachezwa dakika chache kutoka sasa. Tuone kama Kenya itacheza dhidi ya timu ya Mali na kushinda. Mali na manisha kwamba Kenya imeshinda dhahabu, ikishindwa inatoka na medali ya fedha, lakini kushinda muhimu ili wafuzu mashindano ya dunia ya ufuoni, ya mashindano ya ufuoni huko Bali, Indonesia. Tukisalia